Rais mwenyewe alisema yeye kwa mdomo yake mambo ya judicial killing, alisema haitapatikana Kenya tena. Alisema mambo ya kutupa watu nyara adhiliva wapi haitapatikana tena. Mambo ya watu kupotea alisema haitafanyika. Today as I'm talking, watu wamepotea, watu wamekufa. Tunauliza wale watu walikufa Githurai, you know they are dead, tell us where is their bodies, kwa sababu hiyo mili haingetoshea mochari nyingi. Kama mulipeleka mochari tofauti tofauti, we urge our people to go in the mortuaries all over the country. Angalia kama kuna watu strangers in the mortuary, kwa sababu kama sio hiyo, basi waliwekwa kwa mtoni ile Livanyala na ile ngine ama adhiliva. Ile rais alisema haitafanyika tena. Maybe you dwelled, you have this information, kwa sababu iko ndani ya security committee. Are you there? And you know all these things. Don't fool Kenyans on targeting one region. And we know hata ile ilikuwa miaka hiyo ingine, maybe you are also involved on that. We are going to talk. We are not going to let our children, neither Mukamba or Manani, the children president said they are Kenyans, hawana ukabila. Rais akasema namna hiyo na wametokea kwa njia mzuri. Tofautisheni mambo tatu. Kuna criminals, I agree, wamekuja kufikiria hii ndio time ya kupindua serikali. We know they are there, wanataka kufikiria this timely wale walienda bunge nani wapindue serikali. Kuna wale wetu ya UDA walipeana pesa wakatafuta wakora wakuje wa route ndio wapate njia ya kupika generation Z. All these things, the president, you need to have those three to interpret, uangalie which is which. Ile ingine ningependa pia ku advise the president, hii mambo inakuja, you have good heart na you are ready to talk, na hakuna rais amekubali kusema vile ulisema. Wabunge walikuja nyuma yako wote, wale walipiga no, walipiga yes, wote walikuwa nyuma yako. But you are man and a half, you are president, ukasema kitu haijasemwa na rais mwingine, umekubali defeat. You said that hiyo haijasemekana na president mwingine. So I'll ask generation Z, hiyo jina nimeshindwa akiwa rais tuiheshimu pia, ni maana sana. Let's discuss this country's ours. Lakini njia tunasemekana, nimeona head of civil servant akiweka kwa ni mtandao ati watu sijui university wachaguane, sijui wa wapi wachaguane, Gen Z hawana kamati. Hiyo pia tutafanya mchanganyo wa kisiasa, kwa sababu watu watawekwa huko kwa pande zote. Wale wanataka kupindua serikali, wale wanataka kufanya mambo mengine, watawekwa kwa hizo zote. So for my idea, ningeomba ile mambo amependekeza kwako, kwa sababu nimeiona kwa mitandao, na ile nayo ulisema mengi sana mazuri ya kuondoa mambo mingi ya bill, ukakubali kuondoa hiyo mambo yote. Angalia haya mengine na kamati yako ya advisors, na usiweke D hapo. D atakuharibia hiyo masomo mingi, na unajua alimtoa kwa barabara kwa street demonstration ile alikuwa anafanya. Sasa hii ameshiba, amekuwa round round eh. Sasa I cannot advise you, look the real genuine people, si watu wanajitakia tumbo yao kama D. Angalia genuine people, discuss about it, kwa sababu una jukumu pia ya kuendesha nchi hii. Kwa sababu wale wanafikiria ati budget itupwe yote, then Kenya will be paralyzed. Tutalipa polisi na nini? Tutalipa bunge na nini? Tutalipa magavana na nini? Tutalipa hospitali na nini? Also I urge, let's be reasonable. And that's why I'm saying the president, you don't need all those kind of things. Wewe enda ile walisema, weka hii, weka hii. Hile hawezi sema hii haiwezekani. Kwa sababu ya nini? Tunalipa deni ije, ni pesa hii. Tunalipa accountants, pesa ni hii. Tunalipa polisi, pesa ni hii. Tunalipa wabunge, pesa ni hii. Tunalipa CDF, pesa ni hii. Na hiyo pesa yote inaenda kwenye wana Kenya. So hii nitaweza na hii siwezi.
Lakini kufikiria on the discussion, it will bring a lot of politics. Kwa sababu saa hii, utaweka watu wengine wa shida. Wakichagua na namna hiyo, itasemekana wamekuja huko kukula ugali. Talk with them the way they are saying, in a good way. And they have no problem. They understand. What has made them demonstrate, some of them, wachana wakora hii wengine wamekuja kupindua serikali na nini. Come properly and explain them your excellency. Uwezo yako ni hii, na kulidusi kwako ni hii. Already umelidusi mambo mingi sana. Wambia ile itawezekana, ile iwezekani kwa sababu ya mambo ifuatao. Ya mwisho, Kenyans ya 56 million. Mimi nakuomba, hatujafikisha mwaka mbili. Mimi naomba wewe, huko kanisa Naroko. Likiji yako kanisa Bomet. Why can't you come back pesa? Musameheane kama kuna shida, because there is a problem between you. Musameheane. Mwende safari hii because of the Kenyans. Waona vile mkua naenda kanisa pamoja. Ingieni state house pamoja mpigane huko mkitosheka, mutupe amani katika Kenya. Sasa imefika pahali ya division. Huyu mtu ni wa Rigathi, huyu mtu ni wa president, huyu mtu ni wa fulani, huyu mtu ni wa fulani. We are going to bring division even in the ministries. Kwanza hasa civil servant, we are going to divide them badly. Kwa sababu naye kuna wa brokers huko. Wewe nilikuwa na mtu wa Rigathi. Wewe nilikuwa na mtu wa president. Why are we doing this? Why can't you do? Although it may work or not work, what Uhuru did in breakfast prayer. Alikuita, akaita Raila Odinga na Kalonzo. Akaambia Raila, confessing, Raila Odinga, tumetukanana, tumepigana, tumeharibiana jina, naomba msamaha. Raila accepted. Akarudi, akapea wewe wakati kuwa deputy, na akakuonesha Kalonzo ndiyo hiyo. Ukasema Kalonzo naomba msamaha. Tumekosana, tumepigana, tumeharibiana majina. Unisamehe. Kalonzo akasema yes. Lakini nasemaga hata baada ya kufanywa hiyo, wahubiri hawakuhubiri mahubiri yoyote. Kwa sababu hiyo confession, wangawacha hiyo watu yote wameokoka. So, I think they did not preach. And that's why I'm saying even many churches, ile mambo munafanya, mumelete shida inchi hii sana. We have participated a lot, some of the churches. Not all, some of the churches. Kwa sababu ya pesa. Unaita grupu hii ikuje, ikuje ita pesa kwa sababu ya harambe. Unaita grupu hii inaenda pale. Sasa, jensi wataanza kusema, hii kanisa ni ya pandi hii, hii kanisa ni ya pandi hii, and the churches are going to be divided. Again. Yeah? But I'm agreeing. Kwa sababu sasa Ruto, alipo eta MP wote hapa nyuma, na haka reject the bill, so he went no. Alienda pandi ya no. So nyi wajumbe, tumiageni akili zenyu, kwa sababu rais, kwenda no, hamukuwa na habari. Now ground yenyu, iko moto, for now. But also I'm asking Kenyans, let's have forgiveness. They were doing that because they were in the party, there were instructions, walikuwa nae, na sasa munaoneshwa, independent of the parliament, the way it is important. Wakati bill wile likuwa ya wakati ya Uhuru, I voted yes. Na watu wote walikuwa pandi ya deputy, walikuwa no. We voted the 51 MPs. Nikuwaongoza na tukavoti yes for that time. Kwa sababu nikuwa naona kama Nakuru itaongezeka wajumbe ngapi? Tano. Mie Kiambu itaongezeka kama sa, and other places. Let not be selfish. Kama ile makosa tulifanya ya kuweka watu kwa usawa, haikufaulu. Let's see how we can repeat it now and do it in the proper way. Kwa sababu nakuuliza, mimi na wewe, we voted. If we are four, wale tuko hapa, we voted. People are not asking the region ati Mount Kenya ndiyo nataka pesa kuliko pahali pengine. Mount Kenya haiulizi mtu anyaganywe pesa wapewe. Inasema equality. Ile lile anapiganaga kila siku. That the bread should be put on the table to be shared equally. I voted, you voted. We are not saying population. We are saying, iwe usawa. Haitawezekana. Mtoto wako unampa 100,000, 200,000 ya shule from secondary nursery mpaka kwenda Ulaya. Na region zingine,
Mutoto anapewa 800, 1,000. It's not fair. If you want Kenyans, we stay together, we must agree on the fairness. Tukue fairness. Sisi wote. And I'm telling you, I'm projecting to triple solution hii 2027. This is my dream. Na muandike. The way I'm seeing we are going. Milima itasimamisha MP, president wake. The Rift Valley itasimamisha president wake. Western itasimamisha president wake. Mombasa itasimamisha president yao. Western watasimamisha. That is how we are going now to go. Kama tutaweka watu pamoja. Na the resort itakuwa kama ya South Africa. Nobody will reach 51 plus 1. Hii serikali tulinaye, tulipitisha na 200,000. Kama milima ilipeana 3.8, tumeanza vita. Na wale wengine pia, na dictatorship, na wizi ya pesa, inaendelea. Who will agree to be led by the party ambaye unajua haitafanya usawa? People will reject. So, be led to go like South Africa. That's what I'm seeing. Ndwale, tuambie pahali watoto wako, tuende tukawazike. We are ready and we are happy kwenda kuwazika. Rais na deputy, Biblia inasema, you are always in the church on Sunday. Uyu ako Narok, uyu mungine nae ako Bombet. I want to remind you what the book of God said. Wacheni wokovu wenyu upalekane na vitendo. Wokovu wenyu tunataka vitendo zionekane. 56 million we cannot suffer because of 2-3 people. Ama wale wanapiga siasa ya kutaka kugawanya Mount Kenya, wanataka kugawanya na Rift Valley. And this side of Rift Valley, they're about 5. In the central, they're about 5. Shame on you, putting this country in the situation. Nyinyi wajume mnagawana hii na kwenda na helicopter. This country ikiharibika, itaharibika for all of you. And you'll be caught in between. Waliokuwemo na wale hawakuwemo. Hiyo ndiyo Kiswahili kilisema. Naomba tushirikiane. Tuache mambo hiyo ya ukabila, hakuna ukabila, religion. Na religion, kila interest, siasa is about interest. Tujue kila religion ina interest yake. How do we put together to be fair to each other? God bless Kenya. Mimi naona kuna shida inakuja. Na hii shida ni kubwa. Niliona Ndwale akiwa huko kwao, akizungumuza kama hako juu ya gari kutangaza. Ati mambo ya Mungike ndio anaajibu town hizi kwa demonstration. Ndwale unapanda juu ya roli na unaweka kofia wa Islamu, thinking that you are pure Muslim. You are not. You are a minister. You cannot stand on the vehicle and start inciting other tribes. Afadhali ungesema hiyo mambo hata ukiwa Nairobi. Wewe unaenda huko na tunajua wakati watu ya watu walimu na nani waliwawa huko. Wewe huko tokea. Na ili target kabila zingine haziku target watu wa huko na ikaua watu wengi sana. Hiyo kisikuwa huko ongea. Lakini sasa umeingia kwa madaraka, wewe umekuwa minister. Wewe umekuja insider number 1. Nataka nikuulize Ndwale. Umesema mambo ya Mungike. You want to use that name muue watoto yetu vile mliua hao Githurai. Na mimi nakuuliza kwa sababu inaonekana unajua. From reliable resources, wao unajua watoto zaidi 200 walikufa. Hiyo ndio wanafuatanisha kuweza kuumiza na kuua watoto yetu. Mimi nataka kuuliza Ndwale, kama wewe ni waziri, and if you are normal in your brain, demonstration ilifanywa Mombasa, hiyo ni Mungike? Kwa sababu una target kabila moja. Mombasa ilifanywa, Machakos ilifanywa, Kajiado ilifanywa, Narok ilifanywa, Kisumu ilifanywa, Western ilifanywa, Samburu ilifanywa, Turukana ilifanywa. All those demonstrations in Nyeri na wapi ilifanywa na Thika yote. You want to say those are Mungike? Don't play with the minds of the people who knows where you are targeting. You are targeting one region kumaliza hawa with the powers ili umefikiri umepua na koti. That's why you are targeting. Na nataka tujue muko na nani for that plan ya kumaliza watoto. Githurai
You killed one region. Na walikuwa naenda nyumbani. The demonstration was over. Kama njenzi hawa mnasema, generation Z, walikuwa wamemaliza na mambo na wewe walikuwa naenda nyumbani. Na tena ningekuuliza wewe ndio, if you are wewe iko kwa security and you are using your common sense, ningekuuliza jinsi wale walianza hii mambo kwanza, they were not looters, they had no violence, hakukuwa na mawe, they were good and they had no problem. Na walikuwa very friendly with the police. Wakifanya mambo yao, they were talking. Hawa tio hawa walienda bunge kubomoa bunge. You know who incited those people to go in the bunge? Mheshimiwa huyo anarobi mnamjua, huyo kijana. You know him. Yeye ndiye alipanga hiyo mambo yote. Na hata amesema it's not enough. Separate those two things. Kwa sababu hata hii ajuzi ndio kuanza vita ingine, even watu wetu ya UDA tutawasema kutoka Kikuyu. They were involved in giving people money. Ili wakuja wafanye routing, ili wapate njia ya serikali kupiga hawa watoto. We know those people. Ndio walikuwa wanaongoza mambo ya bill. We know that. So, ndwale tunaomba, tupeni mili ya watu yetu, wale muliua huko. From the information I have, tupeni mili tuende tukazike.